Basi nawakaribisha kwa kipindi cha neno la Bwana Mungu wetu ambalo ametuandalia siku ya leo. Naamini ya kwamba popote ulipo unaposikiliza, Mungu atakubariki na pia Mungu atakuinua na atakutenda mema katika jina la Yesu kwa maisha yako. Tuishi wakati ambao mpendwa tunahitaji sana kuinua imani yetu kwa Mungu. Tunaishi wakati ambao tunahitaji kuinua imani yetu kwa Mungu na kumutegemea yeye katika kila hali sote zinazoweza kuja katika maisha yetu. Maana pia majira kama haya ndio Mungu anaweza kutambua ni nani ambaye yu pamoja naye, yule ambaye yuko pamoja na yeye. Majira haya ambayo tunaishi naitwa majira ya nyakati za mwisho wa dunia. Mambo ni mengi yanayotokea katika dunia, na mengi ya mambo hayo yanatingiza imani ya watakatifu, imani yetu. Mambo mengi yanayotendeka leo. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia mlango wake mdogo wa 32 mstari wake wa 26. Biblia inasema ndipo neno la Bwana likanijia. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, 27, tazama mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Wote, hii ni kumaanisha kila mwanadamu. Kila mwanadamu aliye na mwili ni wa Mungu. Kila mwanadamu aliye na mwili ni wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi. Alipomaliza kumuumba mwanadamu, neno la Mungu linasema kisha Mungu akapuliza pumzi ndani yake, na ndiyo mwanadamu akawa hai. Kwa hivyo Mungu, chanzo cha mwanadamu ni Mungu. Chanzo cha maisha yako ni Mungu. Huo ndio ujumbe nataka ushike. Chanzo cha maisha yako kama mwanadamu, chanzo cha maisha yako kama mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Katika neno hili maandiko inasema kwamba Mungu ni Mungu. Mungu ni Bwana wa wote wenye mwili katika Yeremia 32 mstari wake wa 26 na 27. Kwa hivyo Mungu ni Bwana wa wote wenye mwili. Kwa hivyo aliye na ufahamu wa maisha ya mwanadamu ni Mungu. Anayejua mwili wa mwanadamu, anayejua maisha yako, anayejua mwili wako na kila kitu ni Mungu. Zaidi ya wanadamu wote ni Mungu peke yake, ambaye hahitaji vifaa vya kupima mwili wa mwanadamu. Anajua viungu vyote, anajua kila kiungu katika mwili wa mwanadamu. Mungu anajua, ndiye aliunga mwili huo. Mungu ndiye, Biblia inasema kwamba Bwana wa wote wenye mwili. Kwa hivyo nataka uweke imani yako kwa Mungu ambaye anajua hata siku za kuishi kwako. Anajua siku ya kuondoka kwako katika dunia. Naongea na wewe mwanadamu mahali popote ulipo. Hapana chukua maisha yako na kuaminia miungu zingine. Hapana aminia maisha yako vitu vingine. Bako jua ya kwamba Bwana ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Alitakalo yeye hulifanya. Tumainia Mungu katika maisha yako. Umtegemee Mungu maisha yako yote. Wewe umeumbwa kwa sababu ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hivyo ishia Mungu siku sote za maisha yako. Ukimuacha Mungu hauna uhai.
Ukiacha Mungu hauna uhai hata kidogo. Maana uhai wa maisha yako, kuishi kwa maisha yako ni Mungu, maana Mungu ndiye chanzo cha maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tegemea Mungu mahali popote ulipo. Hata kama unatingizwa na aina mbalimbali za majaribu. Hata kama unatingizwa na kila aina ya mapepo na majaribu mengi katika dunia, ujue ya kwamba kuishi kwako ni Mungu. Maisha yako ni Mungu. Kwa hivyo tegemea Mungu katika hali zote za maisha yako. Naye huyu Mungu ambaye ndiye Bwana wa wote wenye mwili atasimama na wewe. Na Mungu atakubariki. Ukiangalia mambo ya nyakati mlango, mambo ya nyakati wa pili 16:19. Neno la Bwana linasema macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote akitafuta mtu aliyekamilika moyo. Akitafuta mtu. Kumbuka nimesema kwamba Mungu ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Na leo katika dunia Mungu anazunguka, zunguka akitafuta mtu duniani. Akitafuta mtu duniani. Mtu aliyekamilika moyo. Sijui moyo wako umeelekeza kwa nani, lakini neno la Mungu linasema anamtafuta mtu aliyekamilika moyo ili Mungu ajionyeshe kwa huyo mtu kuwa Mungu mwenye nguvu kupita kitu chochote duniani. Kupitia huyo mtu Mungu ajionyeshe Mungu mwenye nguvu. Mungu anatafuta, maana ndiye ameumba mwanadamu chini ya jua, awe mzungu awe mwafrika. Mungu ndiye ameumba kila mwanadamu chini ya jua, na anatafuta mtu ambaye anatambua hilo, aelekeze moyo wake kwake. Elekeza moyo wako mahali ulipo dada na ndugu kwake Bwana. Maana Bwana anatafuta mtu ambaye anamtafuta, mtu ambaye anamwamini, ambaye anamtumainia, mtu ambaye ameelekeza moyo wake kwake yeye, ili Mungu aingie katika maisha huyo mtu, ajionyeshe kuwa Mungu mwenye nguvu. Na ndiyo sababu ninasema hivi, kanisa la Bwana ni chombo cha Bwana ambacho Bwana atatumia kugonga na kuaibisha shetani na jeshi lake katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe. Na waamini hakuna chochote ambacho kinaweza kukuondosha, kuondosha maisha yako bila Mungu. Bila Mungu kuchapa muhuri, kama unamtegemea Mungu, utamuona Mungu katika maisha yako. Niombe. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ndiye Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Wapendwa wa hawa watazamaji mahali popote walipo, ninawainua mbele zako. Bwana Mungu uliye chanzo cha maisha ya mwanadamu, Baba ukatawale mili zetu, utawale roho zetu, na hata kupigana na kila magonjwa katika mili za wanaokutumainia. Kama kuna magonjwa, kuna mashambulizi, kuna hali ya virusi na magonjwa aina mbalimbali, pigana kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Funika watoto wako mahali popote walipo. Baba, ujionyeshe kuwa Mungu pande wetu, kama vile ulijionyesha kuwa Mungu pamoja na Shadraka, Meshaki na Abednego. Simama na kanisa leo, pigana kwa ajili ya kanisa, lipatie ushindi. Naombea huyo mshirika, naombea huyo ndugu na huyo dada popote alipo. Mulinde, patia afya, mpe ushindi kwa nguvu na kwa utukufu wako. Kwa jina kula Yesu, Baba, nimeomba nikiamini. Amina. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Anatafuta mtu ambaye amekamilika moyo. Mtu ambaye ameelekeza moyo kwake, ili Mungu aingie, ajifunue, ajionyeshe kuwa Mungu mwenye nguvu. Hawezi jionyesha kuwa Mungu mwenye nguvu bila mwili atakao utumia. Anatumia mwili wako, maisha yako, ajionyeshe kuwa Mungu mwenye nguvu hata majira haya ya magonjwa ya corona. Mungu awabariki, maana atajionyesha kuwa mwenye nguvu upande wetu. Mungu awabariki sana.